chito koek president ko kit nekong'ololen koiku sheria automatic sheria ingitangazani kele William ko president nebo Republic of Kenya ko bottom up economic model kokaek sheria nebo Kenya ne lazima keyai kakikuyege that is why kwamang'u en yun ale sinyokeyai siasa saidi keyai kotwo akenyoroshan komie koek sawasawa ako kokoborwech William komie kole tayari koyai even 5 times nikibo Kibaki kole turu rabinik tugul koba ng'weny so that is why koit anyo akenyoketech UDA amu tu nyone ak timinyin en Jubilee amang'u akane en ODM ako kwoker on Monday kikimie kot William to make it public kele this journey is real lazima zote tuingie and promote bottom-up economic model. Netu ngevire gura, kevirchini gura geiste mbananda, matibin kura obyo. Kakiku yege, matingo nanyan William, kukine kevirchini gura saidi, kubananda kuhoge renu kambani. Even wife kuko number 3. Lakini UDA kuko number 2. Hoge role mao miu kabila gura nivo Kenya. Mao miu kabila, paregea dikabananda. Imuone leika bila gani na pana ndani mbaya. Kale chevi oso kendo le mao mnye kwa morte. Mao ke kwa nyiki mnye kichwa kinge le. Si magul saburi ya kusie. Kuma kwa menge ti morik. Mao kunge morik. Mao kunge nyo kwa mogo rie. O bananda. It is real. Ni mbaya. Lazima tuonge. Ake gure nkai na nyi pana ndani mbaya. Dawa yake. Ni ile kura tutapiga. 9th of August 2022. Kuko lewan William akionjine kele lazima kerat kolenjin akerat kaoli tugul makimoitos ngecherok nomination will be democratic, free and fair. Kakikuyeke, mamichine kilotu, ngobiri wazimwe tabimbitu, tunaongea nae, ngobiri wanga, tunafanya nae. Kakikuyeke, tunaelewana, utakuwa free and fair. So, one man. Wilson Sosia, pour nous mangouer comme un symbole en éthique, number 1, free education. Number 2, c'est la table en éthique. Qui a aussi ma mission, c'est régalé en 2001, en Deutsche Strike. Pourquoi tu as strike en Northern King, en Tare Strike, pour qu'il y ait 23,000 teachers. Pourquoi on a le gigi sur la gueule, le baga? Gigi sur la magasin. Qui va nous mourir, non? Qui m'a gagné, nous goûte. Upon the saying on every year, kesire 10,000 more teachers. But koko na mungu koko kesire 102,000 teachers in Kenya tukul. Koma kasi tamure na nani? Kitube? Koki tamale ni oko tsadim diova TSC o ibara ono. Yeka obaru ako batuaga. Kuta mene boyse kuchechi log. Mata mene apu angi na le tesetaa kesire goneti. About the big agenda, nebo UDA, given the elections, koke siri koneti. Nebo somo, kebar chike mshara, chantinyo koneti. Ni mimi nilipigania. My brother, mi yun principal. Chomeke principal isika na mochomeke. Mayach, mwawe legi uki na onome abori onota ni 2012. Kumwalimu negi mingwen koki 11,000. In other luge kon mwalimu ne chutu service kon 27,000 shillings. Graduate teacher ne chutu service kon 16,000. Inguni graduate ne chutu service kon 54,000 shillings. Kukazi ne mingi no? Yo ni kazi kubu. So mama manga lecture chan. Na amun kura wanyonga masi. Kon haitu wa met kele nja wa matibu mbuchi. Tutakubatia kazi ili nalingana na ile nilikuwa ninafanya. Hata bola inungele njo ni wasene. So abarabi mange ugagia mgea ginudu. Ukura wako nuganya kachuruge kabisa. Ini wasene tinebobo ome. Oso mwakriga msiongri. Ukona arusa oso omu. Amunga cheret kune muamu mwenenyu. Ukona arusa oso omu. Ya munga zitafsene ta wan. Kuko kiri kwa lekapa rabini kano? County. Number 2. Kuko kiawa njigechi kwa kwa neti. Kuto mina njono.
misikuwa na sheria, lakini noni, kurukawe kusende takasi namba moja kukigirgele kabwa rabini. Siko nyoko sitika bana chechechita, oko chom kikikoi mboise kakotesi. Anaune enye, chikikoi biashara ndogo ndogo wanapewa na inafanyika. Chikikoi CDF, kutakikoi more money. Niboe ngazi tapsende takukigirgele kukirip county government mawagiburugureni. National government can disrupt county government. Kongu ni kukika rabi nige Nairobi. Nibasomo kutengeneza sheria ime oversight. Adi mana wakiro ni Wilson Zosion kukakia mkene kumye. Angechera nibasene. Kukwa tokiai niba Kenya kwa chabot ayai kumye ino niba kome. Tawa sawa. Mwama mwanga leke chan. Kau kwa narusa. Abai bai. Akwa nyewene kinyo kikotike abakora. Nimi simutia kutoroka. Otinye chombo chaika na kumoto.